told me is that we need a time to get our boats dirty. To what we have in Trinidad and Tobago. So the show just started officially. Makofi jamani ya jamaa zetu wa Sekenya asili wameweza kutuletea burudani safi sana na tunashukuru kwa sababu ya kazi yenu nzuri hiyo. Basi mgeni wetu kwa sasa wanaingia ni Bombolulu Dancers.
Alafu wale jamaa zetu wa Miss and Mr. SK Show. Miss and Mr. SK Show. Makofi, asanteni sana Bombolulu. Dancers kutuletea burudani safi sana. Bila shaka tumeweza kufurahia na mambo ni mazuri kabisa kabisa. Basi hando dancers, ichukue nafasi mara moja.